kuwabidi watoto wanasojeka sana kufa ni rahisi kwanza kama ni mtu. Sasa unaonaje kijana au sana? Ningependa msichana. Umefikiria jina? Ni Sheri. Nitampikia viazi tamu na uji kila siku na nimpeleke shule. Wanaleta watoto kanisani waombewe, wengine hata wanapeleka kwa watoto kwa waganga. Lakini wanazao kitu ya muhimu kabisa, tabia nzuri za usafi. Mimi nimeshindwa, hawanisikii. I wonder, watasikiza nani? Wamama wanapenda kufanya chama yao hapa. Nitafanya kila kitu chenye sheria.